Ukienda dukani kwenda kununua washing machine zote zinauzwa kwa kilogram. Haijalishi unanunua washing machine gani, iwe ni full automatic ama semi automatic, lakini zote zinaenda kwa kilogram. Sasa pale ambapo unanunua washing machine, chukua mfano ya kilogram 6. Je, ile kilogram ina maana gani? Haimaanisha kwamba hiyo washing machine ina uzito wa kilogram 6. Hapana, inawezekana washing machine ina kilogram 100 uzito wake, lakini inakwambia kilogram 6. Ile kilogram ina maana gani? Kwa sababu kilogram 6 pia sio kiwango cha kufua, japo ni kiwango cha kufua. Inawezekana kama bado hujanielewa. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Bana, pale ambapo unaambiwa washing machine ina kilogram 6 mfano, maana yake ni kwamba kiwango ambacho kinatakiwa kuingia katika washing machine, kiwango cha nguo kinatakiwa kiwe na uzito huo. Lakini kiprofessional zaidi, kama ni kilogram 6, hautakiwi kuweka kilogram 6, weka kilogram 5 ili kuipa mashine uwezo wa kuweza kufua kirahisi. Lakini kitu ambacho unatakiwa kuelewa kabla hatujafika huko, washing machine zipo za aina mbili. Kuna full automatic na semi automatic. Semi automatic inafua na suuza na kukamua, lakini kuna sehemu ambapo mikono yako inahusika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unazitoa nguo point A kuzipeleka point B kwa ajili ya kukamilisha huo mfumo mzima wa ufuaji. Na katika full automatic wewe unaweka nguo tu, unaacha ikimaliza uje tayari nguo ishafuliwa, suuzwa na ishakamuliwa. Ila sasa pale ambapo unaambiwa washing machine ina kilogram 6, je, ni idadi ya nguo ngapi ambazo zinatakiwa kuingia? Ipo hivi, kilogram 1 ni sasa na kusema t-shirt ama mashati 5, lakini ambayo yana uzito mwepesi. Ikiwa ni t-shirt ama mashati yenye uzito zaidi kitambaa chake, basi inatakiwa yaingie 3 ama 4. Lakini pia kwa kilogram 1 unaweza kuweka suruali 1, shati 1 na mataulo 2. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Pale ambapo ukisikia washing machine ina kilogram 6, ili kuweza kufua vizuri weka kilogram 5. Kwa hiyo ukichukua kama ni kilogram 1, nimekwambia ni mashati 5, kwa hiyo ni 5 mara 5 ni ngapi? 25. Kwa hiyo unaweza kuweka mashati yako ama t-shirt zako 25 and then ukafua vizuri. Ila kitu ambacho nataka nikupe njia rahisi uweze kuelewa. Unajua washing machine ni kama tu ndoo ya kawaida. Pale ambapo ule mdomo kupokea nguo katika washing machine ni ndoo, na jinsi ambavyo washing machine inafanya kazi ni mikono yako. Chukulia mfano huo. Wewe ukiweka nguo katika ndoo, kuna kiwango macho na mikono vinakwambia kwamba hii ndoo imejaa na haya maji jinsi yalivyo hautofua vizuri na kuhitaji kupunguza. Sasa ili kuweza kufua vizuri, tumia akili na macho yako pia. Ukiweka nguo katika washing machine, kuna kiwango kabisa unaona hii washing machine hapa imejaa. Usichukulie kwamba ni mashine ukadhani ya kwamba itafanya kazi kubwa kwa sababu ni mashine. Utaharibu. Umechukua washing machine ya milioni 1, milioni 2, unajikuta umefua mara moja tayari haifanyi kazi. Na washing machine kuitengeneza sidhani kama ni kitu ambacho ni kitu chepesi sana. Hiki ni kitu ambacho nataka nikwambie, hii ni elimu kutokea kwetu. Sisi tunaitwa Snashtz Swahili Tech. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Ni mtu ambaye unahitaji washing machine ya kampuni yoyote ile, check na sisi, contact hiyo hapo. Uzuri ni kwamba tunakufanyia free delivery popote pale ulipo. Unataka nini? Karibu sana kwetu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa.